yako, kipindi chote ambacho utaenda kufanya kazi. Na nitaishi naye kama ulivyokuwa unaishi naye wewe. Wewe unataka kufanya kazi, mimi mama yako nitamwangalia sana. Umesikia shoga yangu? Usijali kwa lolote. Umeelewa? Mimi nitakaa na mama yako. Isipokuwa, nenda kufanya kazi. Usifike huko karibunika na wanaume. Zenu vijana? Nzuri. Karibuni sana kisiwani. Asante. Naona vijana mmekuiva. Season yote ya watu kuja kufanya usaili wa kufanya kazi huku kisiwani. Hapa hajawahi kutokea hata siku hii. Moja. Kukutana na watu mashababi wadada wa tanashati, wa kaka wanaovutia. Hapa hajawahi hata siku moja. Hebu jipigeni makofi kwanza. Sasa kwanza haruhusiwi mtu yoyote kati yenu kuuliza swali. Naomba nirudie. Yoyote kati yenu awe mwanaume ama mwanamke haruhusiwi kuuliza swali. Lakini Mr. Pyran, yes. Kama ulivyosema kuna masharti na sisi binadamu. Kama tunapokosea lazima tuulize maswali kama tumekosea. Sharti namba 2. Kwa chochote kile utakachokiona mbele yako, haruhusiwi yoyote yule kukigusa. As I said, I'm calling Pyran. Sharti namba 3. Hapata kuwepo kwa ujira ama mshahara kwa yoyote yule ambaye anafanya kazi katika. Bear it in your mind. Lakini Mr. Pyran, samahani. Wewe umetutoa kule ili tuje hapa tufanye kazi tulipo mshahara. Sasa kitu vingine ambapo unatuletea hapa ni kuambia kwamba kutokuwa na hichi, kutokuwa na hichi. Sisi hatuelewi Mr. Pyran. Sipa tu turudishe makwetu. Huu ni mwanzo tu, hii ni kama trailer kwake huyu. Mama yuko nyumbani, fanya kazi hapa. Fanya kazi, fanya kazi. Jaje kushangaa watu.